إخواني الأعزاء ndugu wa Islam, tukiwa katika juma ya pili ya mwezi mtukufu wa Rajab, inatupasa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kuweza kuingia katika msimu huu, msimu wa khairi, moja katika al-ashhurul hurum, baada ya kuwa tumekuwa nje ya miezi mitukufu kwa muda mrefu sana. Walillahi alhamdu wal minna, tumeweza kuingia katika masiku haya. Hotuba yetu ya leo tunazungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma وعن غيره من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية على بيت بالها وهي مسؤولة عن رعيتها والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عن رعيته ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رواه البخاري. حديثه ndugu zangu wa Islam, umuhimu ulioko ndani ya hadithi hii, kararahu al-Imamu al-Bukhari fi sahihi fi thamaniyati amakin. Imamu al-Bukhari hadithi hii ni katika zile ahadithu al-mutakarrira ambazo amezikaririsha akaregelea regelea kuzileta ndani ya sahihi al-Bukhari, ameiregelea mara nane. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati mas'uliya, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na nyote mtaulizwa kuhusiana na kuchunga kwenu. Hadithi hii wanazuoni wanasema ni katika ahadith zinazoingiliana na ufasaha wa lugha ya Kiarabu unaojulikana kwa audun ila badin, audun ila badin ni mwisho kufanana na mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kaimaliza hadithi akasema ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati fahuwa audun ila badin, imemalizika kama ilivyoanza hadithi hii. Ndugu zangu wa Islam, hadithi hii tunaisikia sana, hadithi hii juu ya mimbari hizi yazungumza sana, lakini ninachotaka leo mimi ni munasaba wa masiku tulionayo, munasaba wa watoto wetu na vijana wetu, vijana waliopata matokeo results za mtihani wa high school level, ambao leo walillahi alhamdu baadhi yao tuko nao misikitini hivi sasa wanasikiliza maneno haya, na wale ambao hawajafika tuna wanafunzi wako ndani ya misikiti yetu wanasikiliza maneno haya. Kama mzazi, mtoto wako aliyepata matokeo yale aliyojaliwa kupata, hadithi hii waiweka wapi? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ulama utarbia, wanazuoni wa malezi ya Kiislamu katika janibu hii wanasema yantasimu almutakharrijuna ila thalathati aqsam, wale wenye kumaliza masomo wanagawanyika katika vigawanyiko vitatu. Thalathati aqsam, fandhur fi ayi qismin fihi waladuk, angalia mtoto wako yuko wapi katika vigawanyo hivi. Mtoto wako aliyemaliza secondary school,
mtoto wako ambaye ashapata matokeo wiki kadhaa zilizopita. Mjitama wa Kiislamu tuafikiria kitu gani? Alkisbu alawwal, kigawanyo cha kwanza, alladhina taharraju wa qalu lilfusuli dirasiya hadha firaqun baini wa bainak, ni wale watoto wetu waliomaliza high school level na washaambia maskuli hapa ndiyo mwisho, enough is enough, hautaki tena kuendelea na masomo. Wanaona hakuna kazi, wanaona hata ukisoma kuna fulani na fulani mtaani hawajapata kazi wala kibarua, hawana lolote. Kwa hivyo na hawa watoto wetu washavunjika moyo, hawana haja ya vyuo vikuu wala hawana haja hata ya kuenda katika college. Hicho ni kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo hiki Waislamu tulio hapa tuwasikiza maneno haya, ni lazima mujitama wa Kiislamu kuanzia kwa ngazi za chini, naye ni baba na mama na msimamizi, mpaka kufikia katika level ya mujitama wa Kiislamu ya juu, kufikiria hawa vijana wetu tuwaelekeze namna gani. Maana leo mitaa yetu yanuka, mitaa yanuka na watoto wetu wengi wanuka. Kuna wale wanaonuka bangi, watoto wengine wanuka sigara, watoto wengine wanuka mairungi, watoto wengine wanuka kufail, wamefaili katika mitihani. Kuna wale wanaonuka ii, wamepata ii, ni kunuka, kunuka. Kuna wale wanaonuka primary level, wamedrop standard 8, wameacha masomo. Hawa wote wanuka. Lakini chenye kunuka kinaweza kikatengezwa, aweza kaoga kajitia manukato na akapendeza. Kama sio chini ya dirisha lako nyumbani kwako kunavutwa bangi, basi ni nyumba ya jirani yako. Hivi ndivyo tunavyoishi. Hawa vijana tutawafanya vipi? Tunawafikiria kitu gani vijana hawa? Na skuli ndio iliyokuwa ikiwalea hawa watoto hivi sasa, angalia namna watoto walivyo. Wallah, skuli na madrasa, Waislamu wote hasa wazazi, tutaka tushukuru number 1 madrasa, number 2 tushukuru watoto. Kwa sababu wengi katika sisi tumefeli katika malezi. Let me give you example. Wacha nikupe mfano mzuri. Mtoto wako alipokuwa yuko skuli, huyu aliyemaliza mtihani, alikuwa hanyowi unyoaji unaojulikana kwa jina la chinja. Leo mtoto wako nyumbani, kwa sababu haendi shule, ananyoa chinja, na unamuona wala naye wazungumza naye, aja msikitini washindwa kumkanya mtoto wako. Kweli kabisa, shuleni ilikuwa hawezi kukanyaga inside the compounds, anachinja, anachinja, alikuwa hawezi. Sasa shule ilikuwa ikitusaidia, madrasa zinatusaidia. Wewe mtoto wako anachinja nyumbani, uwezi kumwambia lolote. Watoto wetu hawaambiliki leo, na sababu ni sisi wazazi. Hawawezi watoto wetu kusubiri kuambiwa. Kuna watoto wengine kwa bahati mbaya ni watoto wa watu wenye influence, watoto wa watu wanaotajika, watoto wa watu wenye heshima. Lakini hao ndio watoto mijeuri sana. Mtoto anaponyoa chinja, upende usipende, wewe mtoto, wewe ni jeuri na una tabia mbaya, kwa sababu Uislamu dini yako imekukataza. Naha nabii sallallahu alaihi wasallam anil kadha, kila kijana aliye hapa ikiwa amenyoa chinja ajua na tabia mbaya, na kitu chochote kikipotea, first suspect, mtuhumiwa wa kwanza ni wewe. Tukiangalia wengine wako sawa, wewe umenyoa hivi, nani ambaye atasuspectiwa mara ya kwanza? Wewe ni wa kwanza wewe, kwa sababu una tabia mbaya na umeshinda babako. Baba umeshindwa, skuli ilikuwa yamweza, mwanao alikuwa hawezi kunyoa. Example number 2, school. Angalia, from Monday to Friday 5 days, na madrasa Jumamosi na Jumapili. Mtoto hakanyagi skuli siku 5 isipokuwa anavaa nguo sampli moja, type moja, uniform, kala ni ile ile, hata kama atabadilisha lakini kala ni ile ile. Anasikiza mwalimu skuli,
njoo nyumbani wewe mwambie mtoto wako vaa kanzu siku tatu. Siku tatu kanzu. Vazi linalojulisha yule ni Muislamu katika mjitamaa wetu huu. Kufiana kanzu yajulisha yule Muislamu ingawa kuna maasi ya mengi yatokea. Hebu mwambie mtoto wako vaa kanzu siku tatu. Mtoto wako atakukatalia. Lakini hakumkatalia headmaster. Hakumkatalia mwalimu. Washindwa kukulea hushindwi. Na mfano mzuri ni wale wamekuja siku ya Ijumaa na hawana hata kanzu ndani ya Masjidi Musa. Hawana kanzu na makabati na masanduku yamejaa kanzu. Lakini Ijumaa kuvaa kanzu kwa nusu saa hawezi. Kwani kanzu ni Islam? Kanzu si Islamu bana. Islamu ni hapa. Mpaka kwa mtu mzima. Lakini subiri siku akimwoza mwanawe. Siku ya harusi ya mwanawe amvaa kanzu kitambara. Chief kadhi pia kitambara chake hakifiki. Wewe wasema kanzu si Uislamu. Kanzu wasema si Uislamu. Mbona leo mvaa hivi? Tuacheni jamaa. Tunshindwa shule za tulelea watoto. Kwa hivyo hawa watoto sasa waenda wapi? Watoto ambao ni mutahayirun. Watoto ambao hawajui waelekee wapi waenda wapi? Na Allah tabaraka wa taala anasema يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قال عبد الله بن عباس علموهم وأدبوهم وتتها وسمشيني مايشا يا دينياو وإيشي فيبي تتكول منبهو فيل فيل أدبوهم وبيني أدابو Lakini watoto wakitoka shule hushinda. Ndiyo hugeuka wakawa ni watoto wakushika vipanga. Ndiyo hugeuka wakawa ni watoto ambao ni wakusikitisha katika mujitama. Kwa hivyo hiyo ni group ya kwanza alfarikul awal. Alkismu thani. Kigawanyo cha pili ni wale ambao alladhina taharraju wayabahathuna anil wadhaif. Ni wale watoto wetu wamemaliza masomo lakini na wao sasa wanatafuta kazi. Hivi tunaposema maneno haya kuna wengine washapata kazi vibarua wameitwa na jamaa zao wengine katika serikali labda wengine katika mashirika wengine katika biashara tunaposema maneno haya washapata angalau mishahara ya miezi miwili washapata na wengine washapata kazi hata kabla ya results kuonekaniwa hii ni kismu ya pili kigawanyo hiki cha pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akifundisha akiambia kiganyo hiki cha pili kwamba man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingine wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi hadithi ya pili aya inayotangulia wa taawanu alal birri wattaqwa kiganyo hiki nacho Ni lazima sisi kama wazazi tuambie nyinyi ni watoto wa Kiislamu. Mumepata kazi baada ya masomo yenu hamkutaka kuendelea. Lakini yatakikana msaidie Waislamu wenzenu. Saidieni jamaa zenu. Sisi katika Uislamu wengi katika watoto hao wamelelewa na malezi yanayoitwa tarbia anania. Malezi ya ubinafsi. Selfishness. Selfishness ni mtoto kusema nimepata kazi baada ya high school nafsi zaujati waladi kisha ndio baadaye abi wa ummi nimepata kazi najiangalia mimi personal naangalia kama nimeoa mke wangu naangalia na watoto wangu kisha baadaye ndio nafikiria wabil walidain ihsana kuna baba na mama watoto hao wako hivyo wanaopata kazi kwa sababu malezi yatokea chini ubinafsi anania selfishness kwa sababu ya nini ni sisi waislamu sisi wenyewe leo sisi subhanallah wasikia muislamu mwenye akili yake asema mtoto wangu ana tabia nzuri tabia nzuri vipi ana tabia nzuri wajua mtoto wangu hali kwa mtu hiyo ndio tabia nzuri eh usile kwa mtu hata kwa brother yake ambaye ni ami yake asile kwake subhanallah kwa mamake mdogo kwa halati usile kwa mtu alafu sisi tunasifu watoto kwa wana tabia nzuri kwa ubinafsi tunawafundisha mtoto anakwenda shule break unampa 100 bob unampa yani shilingi 100 100 bob
Naambia ukinunua kula peke yako tabia mbaya ya kugawanya gawanya. Kula peke yako wala mtu asikuone. Jamaa tuishi hivyo hatuishi hivyo. Subhanallah, sisi tuishi namna hivyo. Mpaka wamekuwa watu wazima ndani ya majengo na mitaa yetu mingi ndani ya Mombasa hapa. Kuna vijana waliomaliza form 4 wakaacha masomo hawaendelei wakaenda nje kwenda kutafuta kazi Arabuni na sehemu nyinginezo. Wanaporudi baada ya contract after 2 years, kijana mwenzaka mwambia, nani Abdallah nifanyie na mimi mpango niende Qatar au Saudia au kada. Anambia, nini bana, Saudia ishaharibika, Qatar sasa si nzuri, afadhali hapa hapa. Amvunja mwenzake moyo, kwa sababu tangu China aliambiwa chako ni chako, zimpe mtu. Subhanallah, anasema hakufai kule. Baada ya wiki mbili, yule auliza, Abdallah yuko wapi, mbona simuoni? Asharudi. Salisema Saudia mbaya hii, salisema kwamba Qatar hakueneki, mbona merudi? Hivyo hivyo mpaka watoto wa kike ambao wanakwenda kufanya kazi safari yao ya haram, lakini wanaenda kutafuta ala kulli hal. Hakuna kusafiri mwanamke bila mahram, lakini yatokea. Lakini anapokuja msichana mwenzake akamwambia, sasa umerudi na mimi angalau nitafutie nafasi. Akamwambia, kule kumeharibika, watu wawawa, watu wanyongwa, na kuna magari wengine yameandika hasa Arabuni, utanyongwa. Muislamu huyo, subhanallah. Lakini Australia utaishi vizuri. Wewe vipi bwana? Arabuni utanyongwa. Subhanallah. Sasa namna hiyo. Yule msichana mwambia kushaharibika. Lakini baada ya wiki mbili, yuko wapi msichana fulani? Asharudi. Sasa alisema kubaya, tuko hivyo. Mpaka mambo ya kawaida. Mpaka mambo ya kawaida ya ubinafsi. Kijana amepata kitu cha kawaida. Passport, cheti cha kusafiri. Kijana mwenzake hajajua mambo hayo, wala hajui hizo ngazi wala barabara hizo. Na mimi nisaidie immigration, mwanza achana nayo. Passport sikiza ipatikane ngumu. Wewe unipata vipi, si binadamu kama mimi, tuko sote Mombasa? Hii ndio tabia yetu. Ndio maana mtoto anapomaliza form 4 akipata kazi hataki kujua watu wengine. Na Allah tabaraka wa taala asema, wataawanu bilbirri wattaqwa. Taawanu alal birri wattaqwa. Tusaidiane katika mambo mazuri ya kutunufaisha na mambo ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana fi hajati akhih kana Allahu fi hajati. Watoto wetu waliomaliza masomo, je, wanajua mambo haya? Allah tujalie. من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وبالله توفيق. أقول ما تسمعون. الحمد لله. الحمد لله الفرد الصمد، حمدا لمن يسند كل حمد إليه مرفوعا بغير عد، متصل ليس له انقطاع، ما فيه كذاب ولا وضاء. ثم صلاة الله تغشى أحمد وآله وصحبه أهل الهدى. فكل من من بعده قد ادعى نبوة فكاذب فيما ادعى، فهو آخر الرسل باتفاق وأفضل الخلق على الإطلاق. وبعد، أيها المسلمون، اسمعوا وبارك الله لكم ولنا. دوغو إسلام هيا منين يكويلي كبسا والله وذي ولينا عمري وكتشيند سيسي وينجين وتزا وجوا نكويلي وذي وانغابي كتك مجيتو هي ولكوا ونفانا كازي بندرين هفا بوتس Kenya Port Authority. Wakati wa kuritaya ambiwa, lete mtu wako ufanye replacement mtu wako. Kuna wengi katika wazee wetu wallah, kwa sababu ya ubinafsi hawakuweza kupeleka watu wao. Na nduye hana kazi,
Subhanallah. Mtoto wake hana mbele wala hana nyuma. Mtu wake tu wahusiana naye kwa damu hakumpeleka akauzia watu wengine nafasi. Hawahusiani. Wala hawasemi ashhadu an la ilaha illallah wala hawasemi ashhadu anna Muhammad rasulullah. Tunao wazee kama hao, Allah tabaraka wa taala awasamehe. Wako wengi wana nafasi ya kuita wenzao wakapata kazi wakanufaika katika maisha yao, katika poti bandarini, katika shirika la umeme Kenya Power, mambo tofauti tofauti hawakusaidia. Alafu asharitaya arudi nyumbani, sharudi nyumbani siku nyingine aingiwa na fikra, jamaa mimi nataka kusimamia kusimama kadha. Usimame, usimame nini? Hatuko uhalali wake wala uharamu hatu, lakini usimame nini? Wewe hufai kusimama wala hufai kukaa, wewe lala tu. Ulipokuwa unacheo ulisaidia nini wewe? Mujitama ulinufaika na nini? Ulimsaidia nani? Nani ulimpa kazi? Nani ulitumia influence uliyokuwa nayo ukamsukuma mbele? Wasiokuwa sisi ndugu zangu, wakiwa wako mahala na kuna nafasi ya kazi ukimbilia wenzao jamaa zao, na ni sawa. Qur'ani yatuambia hivyo. Musa alayhi salam, angalia Qur'ani tunayosoma. Rabbi ighfir li Allah tabarak wa taala mwelezea Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi. Subhanallah, madha tastafidu min hadhihi alayat. Musa amepata kazi kubwa, hakuna kazi kama kazi ya utume. Lakini alipoomba akasema, ndugu yangu, ya Rabbi, mpe uwaziri, uwaziri moja katika ahli, tena Harun akhi. Huo sio ukabila. Ukabila sio mtu kuleta watu wake akawajaza kazini. Huo sio ukabila katika mafhumu ya Uislamu. Ukabila ni kuchukia mtu mwingine eti si katika kabila lako, kuchukia na kumbagua, hapo ndio ukabila. Lakini kampuni yako jaza jamaa zako kabila lako, hakuna ubaya. Musa Allah angemwambia, mbona wewe ushapata tena wasema waziran min ahli Harun akhi ushudud bihi azri wa ashribuhu fi amri. Kwa nini wasema hivyo? Lakini si ukabila. Ukabila ni kuchukia mtu mwingine eti kwa sababu hamuhusiani, huo ndio ukabila. Watu wetu subhanallah wameshindwa kuleta watu kuwapa kazi na nafasi, na wanajua kila kitu namna kilivyo. Na ndugu zetu Waislamu, tufanyeje ndugu zangu? Nielezeni tufanyeje. Hayo tumeshindwa. Ukabila pia ambao ni uvundo tumeshindwa, sisi tumeoza siligamo. Pia uvundo kuleta ndugu yako, huu ni ukabila, ni kumpenda, pia ushindwa. Sasa ushindwa mazuri, ushindwa mabaya, sasa uwekwe katika grupu gani? Uwekwe wapi sasa? Ndivyo tulivyo ndugu zangu Waislamu. Mwisho ni grupu ya tatu, nayo ni qismun. Ni qismun yuwasiluna dirasatahum, ni wale watoto wetu ambao wana nia ya kuendeleza masomo yao katika vyuo vikuu, jamiat, universities na koni colleges tulizo nazo. Allah tabaraka wa taala awafikie, wasome, waendelee, waje wafae umma wa Kiislamu. Na hapa natoa nasaha kwa watoto hawa ambao alhamdulillah wameweza kupass na wanakwenda katika ma universities tofauti tofauti. Nyinyi ni vijana wa Kiislamu, someni zisomeke, someni kisawa sawa. Unajua sometimes watoto wetu nao, subhanallah, mzazi amekwenda mbio, mzazi ameomba, mzazi ameuza sura yake, hana uso wa kuangalia watu, ameuza mpaka assets mwanao asome. Alafu mtoto anakwenda anafanya mchezo. Wengi ambao leo tunalalamika hakuna kazi, hakuna kazi. Na tulisoma, ulisoma, hebu niambie grade yako. Subhanallah, ulisoma nini wewe sasa? Wewe ulikuwa fanya mitihani tu kienda. Nasikiza hakuna kuripeat. Alafu mmaliza, pata kazi. Vipi wewe? Wallahu, ukisoma sawa sawa na nia yako ni nzuri, Allah tabaraka wa taala hamtupi mja wake. Kuna siku
hata kama muda utapita lakini utatafutwa kipembe chochote utakachokuwa kwa sababu ilmu ni kitu kikubwa na ilmu ni kitu aziz nilo jambo la kwanza aliloambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ikra watoto wetu someni sawa sawa Qur'an yatuambia watu wasome sawa sawa bahati mbaya leo sisi hatusomi inavyotakikana kusoma hatusomi namna hiyo Tuasoma kubambanya Lakini Qur'ani yasemaje Wa allama Adam al-asmaa Kullaha Allah alimfundisha Adam Asmaa kullaha Majina yote Yote hakuna lililobakia Hii ni Qur'ani Lakini njoo katika kusoma kwetu Kijana bambanya bambanya Ndiyo utakuja kusikia subhanallah Huyu amesomea udaktari Lakini amefanya operation ameacha makasi ndani ya tumbo la binadamu daktari daktari huyu subhanallah huyu ni engineer amepewa kazi contract ya kujenga wiki mbili mwezi mmoja cracks nyumba yaanguka gorofa ya poromoka alisoma vipi na hukuambiwa soma vizuri na uhakikishi kila kitu kiko mahala pake wa allama adam alasmaa kullaha na mambo haya na mushkila huu si upande wa masomo ya dunia peke yake kama tunavyosema hata upande wa masomo ya sheria watu hatusomi sawa sawa tupambanya ndio saa nyingine utasikia huyu doktor doktor wa nini doktor wa fikhi si kwamba ijua fikhi yote kwanza wa fikhi je hadithi na tafsiri atamwachia nani tafsiri na hadithi na sera atamwachia nani fikhi haya mkuja ni wa fikhi sawa نسلم الأمر لكن جاني فكه يوت لا نفكه الإبادات نيوبان دوا إبادة بكياك إبادة يوت لا كسم الطهارة باب الطهارة وبان دوا طهارة بكياك طهارة يوت لا كسم أو باب نواقض الوضوء مامبو يانا يحارب وضوء يالي يفاني رساك مامبو يوت يالي يحارب وضوء لا باب من مس ذكره فليتوضع Hii ndiyo imempa doktoru. Lakini haya mengine ni lazima vijana wetu waige mfano wa madoktori wetu na mashehe wetu tulionao. Tunawaona leo wafundisha hadithi na kesho wana tafsiri na siku nyingine wana sera na lugha ya Kiarabu alillahi alhamdu jitihadi kubwa wanayoifanya. Kwa hivyo vijana wetu someni sawa sawa. Alafu mwisho ndugu zangu kumalizia kilele cha hutuba hii Watoto hawa wanaenda katika vyuo vikuu. La kusikitisha kuna na watoto wa kike wanasafiri wanakwenda. Kwanza hiyo ni haramu. Yaani ifanyeni lakini mjue ni haramu. Mtume amekataza. Mwanamke kusafiri safari. Subhanallah. Ya kufaa kukusuru sala. Kwa anaenda na hana mahram. Mtoto wake aenda university ya huko sitaki nitaje university ya watu. Anaishi vipi? Alisafiri vipi? Haya acha kwenda. Wewe umemwandaa vipi nyumbani huku ikiwa ataondoka aweza kujihami huyu mtoto wa kike aweza kujihami au siku ile unampeleka unamtia ndani ya bus au unamtia katika airport amevaa jalbab amevaa niqab lakini akienda kule subhanallah hakuna cha niqab hakuna cha hijab mpaka siku ile akwambia baba nishafika na karibia mimi kushuka airport au basi ya karibia ndio avaa jalbab salamu alaykum wa rahmatullah wa min qablu la fi dhalalin mubin kwa sababu hukumwandaa mtoto wako ulikuwa humsomeshi dini qala allah qala rasulullah ulikuwa humsomeshi hayo ndio matokeo ndugu zangu wa islam ndugu zangu wa islam ndani ya university wale magraduate wa university wako hapa kuna usiku unaitwa freshers night Usiku huo ni a wonderful night Ni usiku wa ajabu kabisa Wale newcomers waliokuja Wanawekwa pale Wanaume na wanawake mchanganyiko maalum Ndiyo siku ya watu kujifundisha kuvuta bangi Ndiyo siku ya watu kuvumilia kunusa moshi wa sigara Ndiyo siku ya watu wengine kuanza kula miraa na mogoka Mtoto wako ambaye hivi sasa ataka kwenda university Umemwandaa namna gani Vipi umemwandaa mtoto yule? Huku nyuma lazima awe na msingi wa kisawa sawa. La sivyo atarudi university itakuwa kana kwamba si mtoto wa Kiislamu na tuwaona mangapi?
mangapi ambayo tunaona ndugu zangu. Na jambo la muhimu, watoto wetu hasa mjitama wetu wa Kiislamu hapa Mombasa, ni lazima tuwe na mikakati ya kusomesha watoto wetu, teaching, kusomesha wawe ni walimu, wawe ni walimu. Haya mambo yasemwa lakini ndugu zangu hatuzingatii. Juzi nilikwenda moja katika national schools tulizonazo hapa, vio vya kitaifa, kwenda kutafutia mtoto fulani nafasi. Nikienda kule, subhanallah, nione angalau mwalimu Muislamu mwenzangu huone. Huoni kofia, wala sisemi lazima kanzu wala kofia. Sisemi kwamba hakuna Waislamu, Muislamu yupo wawili watatu hawataki kujulikana kama ni Waislamu. Nikauliza kwa siri yule watchman pale, je, kuna mwalimu yoyote ambaye hapa lecturer Muislamu? Akaniambia uliza secretary. Secretary akaniitia mmoja, jina lake haniambia Abdallah wala Ali wala Hamza, aniambia jina, halisomeki hata kwa tajwidi. Kwa tajwidi pia halisomeki jina hilo. Subhanallah, hataki hata kujulikana kwamba ni Muislamu. Hawa ndio wafundisha watoto wote katika mashule haya yote. Ukiangalia majority ya teachers si katika sisi. Sisi tunasema yani walimu hauna pesa, watu watakufa njaa. Subhanallah, ndugu zangu, sasa mtoto wangu na mtoto wako atakayemfundisha ni nani? Vio vikuu, high school tulizonazo ndani ya Mombasa, anasimama mtu si Muislamu ndiye asomesha. Na vio vikuu kama mmetembelea, unakwenda unapata yule aliye specialist katika Islamic religious education si Muislamu. Si Muislamu, na tena si mwanamume. Wengine ni wanawake, wana masketi, wamesimama mbele ya wanafunzi nusu uchi. Today we are going to learn about tauhid. Mwanamke huyo na sketi afundisha mtoto wako. Amina Zainab, tunatarajia nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ndugu zangu Waislamu, hawa watoto kategori tatu, kila mmoja afikirie yeye ahusika na mtoto aliyoko katika kisimu kipi na amemwandalia namna gani. Ndugu zangu Waislamu, na tusomesheni watoto wetu kusomesha, kwa sababu hii ni kazi ambayo itakuja sisi tuulize siku ya kiyama ilikuwa vipi. Allah tabaraka wa taala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in, minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا عزيز يا جبار يا عزيز يا جبار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.